Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nikipost. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika keki ya kokoa ndani ya kikombe cha chai. Kwa hiyo matayarisho ni kama yafuatayo. Anza kwa kupaka mafuta au siagi kikombe chako ili wakati umeweka keki na wakati imeiva iwe rahisi kutoka. Na baada ya kuvipaka vikombe vyako mafuta utaviweka pembeni uendelee na matayarisho mengine. Kwenye bakuli utaweka siagi na uipige vizuri mpaka ichanganyike vizuri. Na kwa keki hii nimeamua tu kuifanya kwa mchapo, yani kwa hii whisk. Sitofanya kwa blender kwa sababu ni keki kidogo tu. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu kwa whisk kama hivi. Kwa hiyo baada ya siagi kuchanganyika vizuri utaweka sukari pia uchanganye mpaka ichanganyike vizuri, alafu utaanza kuweka yai moja baada ya lingine. Natumai mahitaji mumeona pale mwanzo wa video. Kwa hiyo utaweka yai moja upige vizuri, alafu utaweka yai lingine uendelee kupiga. Na baada ya hapo utaweka unga wa ngano. Utaweka unga wa ngano kikombe kimoja, lakini utaweka nusu ya kwanza uchanganye vizuri, alafu umalizie nusu ya pili uendelee kuchanganya. Alafu pia utaweka baking powder kijiko nusu cha chai na uchanganye vizuri. Alafu utaweka maziwa kikombe robo, na pia unaweza ukaweka vanilla flavor kama utapenda. Alafu utaendelea kuchanganya vizuri. Na baada ya hapo utatoa mchanganyiko kidogo uweke kwenye kibakuli kingine ili uweke kokoa. Lakini hakikisha huu mchanganyiko wa kokoa unakuwa kidogo zaidi ya huu ambao hauna kokoa, yani isiwe nusu kwa nusu. Huu wa kokoa uwe kidogo zaidi. Kwa hiyo utapunguza unga kidogo, alafu uweke kokoa kama kijiko kimoja hivi cha mezani na uchanganye vizuri. Na sasa utaanza kuweka mchanganyiko wako kwenye kikombe. Kwa hiyo utaanza kwa mchanganyiko huo ambao hauna kokoa kwanza, alafu utaweka mchanganyiko wa kokoa na uendelee hivyo hivyo mpaka umalize. Lakini hakikisha kikombe hukijazi sana kwa sababu keki itafura. Na baada ya kuweka mchanganyiko wako wa keki kwenye vikombe, utaweka vikombe kwenye pressure cooker na ufunike vizuri na uhakikishe unatoa hiyo nozzle. Unatoa hii ya juu. Kwa hiyo utaitoa hiyo, alafu utaweka pressure cooker yako kwenye jiko la gesi na uweke moto mdogo mdogo kabisa na upike kwa takriban dakika 30 hivi mpaka dakika 40. Na baada ya hapo keki yako itakuwa iko tayari. Kwa hiyo utatia kijiti ndani na kikitoka kikavu, keki iko tayari. Kama mnavyoona hapo, hizi keki ziko tayari. Kwa hiyo nitazitoa kwenye vikombe, niziache mpaka zipoe kabisa ndio nizikate. Kwa hiyo nitaikata keki muione ilivyo ndani. Na kama mlivyoona kupika hizi keki ni rahisi sana. Na pia kama umetamani keki na unataka kupika keki yako peke yako kidogo, unaweza ukapika hivi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.